Kwanza tunashukuru kwa ujio wenu, nashukuru sana. Jana tarehe 20 Aprili 2026 kulikuwa na uwasilishwaji wa bajeti ya kwanza ya Wizara ya Maendeleo ya Vijana, ofisi wa waziri kwa Wizara wa Waziri wa Nchi, ofisi ya Rais, Maendeleo ya Vijana, kuhusu mpango wa makadirio ya matumizi ya wizara kwa mwaka 2026 mwaka 2027, ambao ni hii hapa. Ngome ya Vijana imekuwa ni desturi yetu kusimamia na kupigania changamoto za vijana, kusimamia madhubuti idara zote za serikali zinazohusu masuala ya vijana. Na kwa sababu ya uwepo wa Wizara ya Maendeleo ya Vijana, imekuwa ni taasisi madhubuti sana sisi kwetu kuiangalia inavyotembea, inavyoinama, inavyoinuka, inavyolala, inavyoamka, kwa kuangazia changamoto za vijana za kila siku. Ngome ya Vijana ACT Wazalendo kwa niaba ya vijana tumefuatilia hotuba ya bajeti ya Mheshimiwa Waziri Joel Nanauka aliyotoa jana tarehe 20 Aprili mwaka 2026 kuhusu mpango na makadirio ya matumizi ya Wizara ya Maendeleo ya Vijana kwa mwaka 2026 mwaka 2027. Katika ufuatiliaji wetu tumeainisha maeneo yenye kasoro na changamoto yanayoongeza ugumu katika utekelezaji wa bajeti hii kufikia malengo ya kusaidia na kustawisha maendeleo ya vijana kiuchumi. Sisi Ngome ya Vijana ACT Wazalendo, hotuba hii namna ambavyo tuliiona, hotuba ya Waziri Nanauka haijakidhi kiwango cha utatuzi wa changamoto zinazowakabili vijana nchini, hasa ukosefu wa ajira, uwezeshaji wa vijana kiuchumi, utoaji wa mikopo, ujuzi, mazingira uwezeshi ya vijana kujiajiri. Lakini pia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Joel Nanauka, hotuba yake haijajibu utatuzi wa changamoto za mifumo ya kitaasisi, kiuwajibikaji, kisheria, kimiongozo na kiuratibu ili kusaidia vijana na ili kusaidia kundi la vijana kustawisha maisha yao. Kwa ujumla, ukisoma hotuba ya bajeti ya Waziri Joel Nanauka na ukisikia hoja katika randama ya mpango na bajeti kwa mwaka 2026 mwaka 2027, unagundua kabisa ya kwamba wizara haipo serious katika utatuzi wa changamoto za vijana. Wizara haipo serious katika swala la uwezeshaji vijana kiuchumi. Na tuna hoja zifuatazo. Katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri Joel Nanauka siku ya jana, tumechambua maeneo matano mahususi ambayo aliyoyazungumzia, ambayo sisi tunaona maeneo hayo yana kasoro kubwa sana, na hatuwezi kuliacha hili jambo likapita hivi hivi. Nyinyi mnakumbuka waandishi, tumekuwa katika kuzungumzia kuhusu uwezeshaji wa vijana kwa muda mrefu sana, na hoja zetu wamekuwa wakiziona kama ni hoja za kisiasa. Jana mmeona bunge, wabunge wa CCM ambao tunasemaga wao ni kusifu na kupiga makofi, jana tumewaona hoja zote, karibu zote walizozungumzia ni hoja ambazo sisi Ngome ya Vijana ACT Wazalendo kwa muda mrefu sana tumekuwa tukizizungumza. Jambo la kwanza ambalo tumeliona, ambayo ni kasoro kubwa katika bajeti hii na ni upungufu mkubwa katika bajeti hii, ni uwiano usiokidhi kwenye bajeti ya wizara kati ya fedha ya matumizi ya kawaida na fedha za miradi ya maendeleo. Ukisoma Wizara ya Maendeleo ya Vijana kupitia Waziri Joel Nanauka imeomba kuidhinishiwa bajeti ya takribani shilingi
bilioni 35,957,298,000 iliomba, yani waziri anaiambia bunge, naombeni muniidhishie shilingi bilioni 35,957. Katika mchanganuo anasema bilioni 30 na milioni 104 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambayo katika hiyo matumizi ya kawaida kuna mishahara wanaita PE, personal emolument, lakini pia kuna OC, other charges, yani matumizi mengine katika hiyo bilioni 30 na milioni 104. Sasa katika hiyo bilioni 30 na milioni 104, matumizi ya mishahara, yani mishahara kuwalipa wafanyakazi, ni bilioni 1 na milioni 277. Katika hii bilioni 30 aliyoomba, ambayo wamesema matumizi ya kawaida ni mishahara bilioni 1 na milioni 227, na matumizi mengine other charges bilioni 28,876 203,000. Sasa bilioni 28 ni matumizi mengine OC. Hiyo OC watu wengi huwa hawaelewi. Ukisoma kunerandama, wabunge wanajua imeandishwa OC ni nini, yani vile vipengele vya matumizi mengine ni nini. Sasa ukisoma kunerandama, OC maana yake ni nauli, posho, kununua samani, vitendea kazi. Yani hii bilioni 38 wizara iliyoomba ni kwa sababu ya nauli, sio mishahara. Mishahara ameshatoa. Maana katika bilioni 35, bilioni 30 ndio amesema matumizi ya kawaida, ambapo kuna mishahara bilioni 1 na milioni 227, alafu inabaki bilioni 28, ambapo humo bilioni 28 maana yake ni matumizi mengine OC, ambapo ni nauli, posho, kununua samani, kununua vitendea kazi, karatasi, kulipia umeme wa ofisi, mafuta ya magari, chai na vitumbua, chai na vitafunwa, sare za sherehe za kitaifa, posho za kujikimu, safari za ndani na nje, matengenezo ya magari, vifaa viyoyozi, kutengeneza viyoyozi vya ofisi, ununuzi wa magari, likizo, mikutano, warsha. Bilioni 28. Bilioni 28. Alafu fedha kwa niaba ya uwezeshaji kwa vijana, fedha kwa niaba ya miradi ya maendeleo kwa vijana, kusaidia vijana, ni bilioni 5 na milioni 853. Tena hii bilioni 5 na 800 na milioni 853 sio yote na kwenda kusaidia na kuwezesha vijana. Katika hii bilioni 5 na milioni 853, milioni 853 ni kwa ajili ya programu ya kukuza kazi za staha. Kwa hiyo inabaki bilioni 5. Katika hii bilioni 5 pia wamepunguza, wamechukua milioni 300 kwa niaba ya mafunzo ya wajasiriamali makundi 100. Inabaki shilingi bilioni 4 na milioni 700. Hii bilioni 4 na milioni 700 ndio anasema ni uwezeshaji wa vijana kwa makundi 100. Alafu huyu
waziri anataka kuambia vijana kwamba ana wizara ambayo ipo kushughulikia changamoto za vijana. Una bajeti ambayo umeomba bilioni 35, umepeleka mikopo na uwezeshaji kwa vijana kwa mwaka 2026 2027 umepeleka bilioni 4 na milioni 700 tu. Bilioni 28 umeiacha kwenye matumizi mengine, yani vitafunwa, mafuta ya magari, mikutano, washa, sherehe na sare. Alafu wewe unataka kujivuna kwamba ni waziri wa vijana. Haiwezekani. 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 Kwa sababu ukiangalia yeye Asma Bungeni anasema eti fedha hizi ni nyingi. Zamani serikali ilikuwa inatenga bilioni 1 kwa mwaka, sasa hivi hizi bilioni 5, bilioni 4 na milioni 700 zinatosha kabisa. Idadi ya vijana nchini ukilinganisha na mahitaji yao, bado kuna uhitaji mkubwa sana wa fedha za kuwezesha vijana. Kwa hiyo katika hili tumesikitika sana, kwa sababu fedha kwa niaba ya matumizi ya kawaida na matumizi mengine ni takriban 83% ya bajeti nzima ya serikali, ya bajeti nzima ya wizara ya vijana. Fedha kwa sababu ya kusaidia vijana na maendeleo na miradi na uwezeshaji wa vijana ni 17% tu. Unawezaje kuwa serious ukasema kwamba sisi kwetu vijana ni asset? Kijana ni asset, unamtengea bilioni 5. Kijana ni asset, alafu mnajitengea bilioni 28 kwa niaba ya vitumbua na chai, kwa niaba ya sare, kwa niaba sijui ya kununua samani, kwa niaba ya safari za nje, za ndani na nje, kwa niaba ya sare za sherehe, kwa niaba ya posho na likizo. Haiwezekani. You can't be serious. Nyie vijana sio asset. Nyie vijana ni liability. Mapendekezo yetu, tunaungana na hoja, mapendekezo yetu katika hii hoja ya kwanza, tunaungana na hoja ya mbunge wetu na katibu mkuu wetu ndugu Ado Shaibu aliyeongea bungeni siku ya jana kuitaka serikali iongeze fedha katika mfuko wa maendeleo ya vijana kwa kurejesha fedha zote za vijana kati ya bilioni 200 zilizopelekwa wizara za kisekta ili kuvimbisha mfuko wa maendeleo ya vijana. Fedha zinapelekwa wizara za kisekta. Wizara ya maendeleo ya vijana ambao ndio vijana wana shida sana kuwezeshwa huko, inawekewa hiyo bilioni 4 na milioni 700 kwa mwaka. Alafu kuna fedha ziko wizara za kisekta. Kwa nini fedha za wizara za kisekta zisichukuliwe zote? Sababu ni waziri wa nini? Huyu ni waziri wa vijana. Huyu ni waziri wa vijana. Ilipaswa yeye ndiyo coordinate, yeye ndiyo awe boss wa kuwezesha vijana. Fedha zote ziingie kwenye sehemu moja. Sisi tuna mfuko wa maendeleo ya vijana huko chini ya wizara ya maendeleo ya vijana. Fedha zote zilizopelekwa kwenye wizara za kisekta zichukuliwe, zirejeshwe kwenye mfuko wa maendeleo ya vijana. Vijana wakope sehemu moja, taarifa itoke sehemu moja, na hii mambo yaeleweke. Wizara fulani inatoa taarifa, inakopesha, wizara inakopesha, wizara inakopesha, inakopesha, inakopesha. Vijana wako confused, wanachanganyikiwa, hawajui. Kulipaswa fedha zote ziingie kwenye mfuko wa maendeleo ya vijana, vijana wakopeshwe kutokea kwenye wizara yao. Ili fedha zisipoafikia sisi tuikamate mashati wizara, tumkamate mashati waziri kwamba vijana hawajapata fedha, anapeleka wizara za sekta kule. Na mpaka sasa hivi hakuna taarifa zozote kwenye wizara za sekta. Kwa hiyo pendekezo letu muhimu sana na tunatamani serikali tusikie. Lakini pendekezo lingine, ngome ya vijana tunaitaka serikali ipunguze fedha za matumizi mengine, yani OC, bilioni 28 na milioni 876. Izipunguze ili kuongeza
kwenye miradi ya maendeleo kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana, kuongeza uwezeshaji wa vijana kulingana na idadi kubwa na uhitaji wa vijana kwa kuhitaji mikopo. Wizara hii ni mpya, haiwezi kuwa na fedha ya matumizi ya kawaida mara 5 ya fedha ya miradi ya maendeleo. Yaani ile bilioni 28 ya matumizi mengine ni mara 5 ya fedha ambazo ni miradi, fedha ambazo zinapaswa kuwezesha vijana, mara 5 wao kwa sababu ya kula vitumbua tuna chai. Lakini mbali na hapo, swali linashangaza sana. Waziri kwenye bajeti yake jana amekiri, ukisoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri ukurasa wa 22 kifungu cha 35, anasema wizara inakabiliwa na changamoto ya ongezeko la uhitaji wa mikopo ukilinganishwa na kiasi kinachotengwa. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa, yeye mwenyewe amekiri, lakini anatenga bilioni 28 matumizi mengine usili, alafu vijana anawatengea bilioni 5, ambapo katika bilioni 5 ni bilioni 4 na milioni 700 tu ndio inaenda kuwezesha vijana kukopa. Au tunasema wizara hii imetengenezwa kuwezesha na kusaidia vijana. Haiwezekani. Kwa namna hii, namwambia Waziri Joel Nanauka, tunapinga kauli yake ya kusema kwake yeye vijana ni asset. Sisi tunasema kwake vijana ni liability, sio asset. Hoja yetu ya pili tuliyoiona kwenye hotuba na uwasilishaji wa bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Vijana kupitia Mheshimiwa Joel Arthur Nanauka ni uwezeshaji vijana kiuchumi kupitia bilioni 200 za mkopo kwa vijana. Ukisoma humu ukurasa wa 13 wa kitabu cha bajeti hiki hapo, Waziri wa Maendeleo ya Vijana Mheshimiwa Joel Arthur Nanauka anasema hadi kufikia Aprili 3 mwaka 2026 takriban ya vijana 30,384 walikuwa wameomba fedha mikopo kuwezeshwa kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana katika Wizara ya Maendeleo ya Vijana waliotangaza. Na kumbuka kwamba wizara ilitangaza vijana kukopa mkopo. Walitoa taarifa yao hii, ilikuwa ni tarehe 19 Machi 2026, wakiwaambia vijana wakope kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana, wakaweka na masharti yao humu. So waziri anajisifu jana kwenye bajeti yake kwamba mpaka kufikia siku ya mwisho ambayo ilikuwa ni tarehe 3 Aprili 2026, takribani ya vijana 30,384 walikuwa tayari wameomba. Kwa hiyo waziri anaona ni ongezeko kubwa sana. Yeye anaona ni vijana wengi sana. Ngome ya vijana ACT Wazalendo tunamwambia waziri, idadi hiyo ni ishara mbaya sana. Tunamwambia waziri, idadi hiyo 30,384 sio mafanikio ya kujivunia na kujipiga kifua, ni failure. Na failure hii imesababishwa na wizara, kwa sababu hii idadi huwezi kulinganisha na vijana wenye uhitaji nchini. Vijana wengi hawana ajira, vijana wengi hawana mitaji, vijana wengi hawana uwezeshwaji. Ni wazi taarifa hii ilipaswa tuje tusomewe namba hapa, idadi kubwa ya vijana wameomba kwa sababu ya uhitaji wao, lakini idadi ni ndogo kwa sababu wizara imesababisha idadi kuwa ndogo kwa sababu zifuatazo. Moja, ukosefu wa taarifa, uratibu na taratibu za kueleweka za namna ya kuomba fedha hizo. Hakuna taarifa. Fedha zimetolewa bilioni 200. Waziri anasema zimepelekwa wizara za kisekta, zingine kidogo amebaki nazo yeye, anatangaza vijana waombe.
Katangaza kupitia nini? Katangaza kupitia social media yake. Yana social media yake, yani akaunti ya wizara na akaunti yake binafsi. Asumbuki kufanya presi, kueleza vijana kuna mkopo, utaratibu ni huu, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Asumbuki kwenda kwenye vyombo vya habari, asumbuki kwenda kwenye mahojiano, anakimbia mijadala na anakimbia mahojiano. Muoga wa mijadala anaruka. Sasa unawezaje kuongoza kundi la vijana ambao alafu unakimbia mijadala? Anakimbia mijadala kwa sababu anaogopa kuna maswali yakiulizwa hawezi kujibu. Hana majibu. Na ndio inakuja kupelekea vijana wanakosa taarifa. Katoa taarifa hii kupitia akaunti yake ya social media. Vijana hawaelewi sasa. Wanasema ni hizo fedha zinatolewa Wizara ya Maendeleo ya Vijana, zinatolewa kwa Mheshimiwa Makonda kule kwenye habari. Hizo fedha zinatolewa Wizara ya Kilimo, hizo fedha zinatolewa Uvuvi, hizo fedha zinatolewa Viwanda na Biashara. Hizo fedha zinatolewa wapi? Kwa taarifa ilikuwa haieleweki. Na yeye ni waziri. Ukisoma gazeti la serikali iliyoatambulisha Wizara ya Maendeleo ya Vijana, ana kazi kuu 3: kutenda, kusimamia, kuratibu masuala ya vijana ndani ya wizara yake na nje ya wizara zingine. Hafanyi. Kwa unakuta kila wizara inafanya inavyotaka. Wamepata bilioni 200, wamepeleka wizara za kisekta. Ukiuliza unaambiwa hata kule kuna vijana. Sasa hiyo wizara imetengenezwa kwa sababu gani? Yaani wewe unasema hata kilimo kuna vijana, fedha zimeenda huko, hata viwanda kuna vijana. Sasa wewe umetengenezwa kwa kazi gani? Yaani hiyo wizara yako ni ya kazi gani? Si tuifute, alafu tubaki kilimo kuna vijana, tubaki viwanda kuna vijana, tubaki biashara kuna vijana, alafu wewe uondoke. Baki mna mnatufanya. Hafanyi. Kwa hiyo imekuja kuconfuse vijana. Hawana taarifa. Kwa vijana wengi hawajaomba kwa sababu hawana taarifa. Imagine kijana wa Kalinzi kule Kigoma, jimbo la Kigoma Kaskazini, kule ndani kule ama Tunduru kule. Anapata taarifa. Hatumii social media, hatumii simu janja kubwa, simu janja, anapata taarifa. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni vigezo na masharti ya kibaguzi kwa vijana kuomba mkopo. Ndugu waandishi wa habari, hizi fedha ambazo Wizara ya Maendeleo ya Vijana walitangaza wanatoa kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana, kuna vigezo vya kibaguzi, masharti ya kibaguzi ambao vijana wengi hawajakidhi kuomba kwa sababu hawakidhi hivi vigezo. Na uzuri sisi ngome ya vijana tuliamua na sisi kuomba ili tuone umo changamoto gani zipo, vijana wanapitia changamoto gani. Mimi niliomba, kakaangu Mshenga aliomba, dada yangu naibu katibu wetu Rukaya Muhammad Nasir aliomba, mimi niliomba na mkataba na mradi wangu niliomba kwa makusudi sana. Kwanza kujua changamoto gani ambazo vijana wanapitia katika kuomba. Na tulibahatika kupata changamoto kadhaa ambazo zilizuia vijana wengi kuomba hizo fedha. Changamoto ya kwanza. Changamoto ya kwanza ambayo tulipata. Unapokwenda serikali za mitaa, maki walisema uwe na barua ya serikali za mitaa. Na mimi barua ninayo, niliambatanisha. Barua ninayo, leseni ninazo, sijui namba nimeweka, vyote ninavyo. Barua hiyo ya serikali za mitaa. Ukienda serikali za mitaa ili wakuandikie barua ya utambulisho, ni lazima uwaambie ofisi yako ya biashara ipo wapi. Yaani kama vile umepewa maelekezo fulani, lazima uambie wewe unaishi wapi, naishi mtaa fulani, biashara yako unafanya wapi, aliyokupangisha ni nani, yaani mwenye nyumba wako ni nani, ofisi yako iko wapi, eneo lako ni wapi. Usipojibu haya maswali hawakupi barua ya kutambulisha. Sasa nashukuru mimi ambaye
waliniuliza vyote hivyo na nikawajibu, sababu mimi ni mjasiriamali by the way. Lakini kuna vijana ambao walishindwa kuendelea kwa sababu wanaulizwa ofisi yako iko wapi? Yeye hana ofisi, ndio anaanza. Unamtaka ataje ofisi yake na ameandika barua ya utambulisho wa eneo la biashara kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Manake kama unafanya mabibo sokoni, tafuta mwenyekiti wa serikali za mitaa pale, ongea naye akakuthibitishia kweli uko hapo unafanya kazi hapo. Sasa kijana ambaye hajaanza biashara anapataje ile pango? Alafu unamwandikia kigezo kijana awe na leseni kwa biashara inayoendelea. Yaani kijana ambaye hajaanza business anaanzaje kwenda kupanga apate ofisi ili atumie hiyo ofisi kuomba leseni? Sasa haya ni mambo ambayo yamezuia vijana wengi kuto kuomba. Mimi najua vijana wengi hawajaomba kwa sababu wamekosa hizo nyaraka. NIDA. Kuna vijana wa Kigoma kule hawana NIDA kwa sababu kule ni mpakani, yani ni changamoto sana vijana kuwa na NIDA. Barua ya utambulisho ilipaswa, barua ya utambulisho serikali za mitaa haikupaswa kuona biashara yako, ilipaswa kukutambulisha wewe kama ni mkazi wa eneo fulani. It's enough. Sio tuone biashara yako, ofisi yako iko wapi, nani kakupangisha. Haipaswi, na imekwamisha vijana wengi sana kuendelea kuomba mkopo. Hii ni changamoto ambayo tumekutana nayo na vijana wengi wamekutana nayo. Lakini changamoto nyingine iliyopelekea vijana wasiombe na wala sio kwa idadi hiyo ni muda. Yaani vijana wana shida ya fedha. Unakuja kuwatangazia kwa surprise. Unawapa siku 12 kuanzia tarehe 19 Machi 2026 mpaka April 3, alafu unafunga dirisha. Unakimbia wapi? Kwa vijana wengi hawakuweza, na kijana ambaye hana leseni ya biashara akisema apambane kuitafuta leseni, maana for these 12 days hawezi kupata leseni kupitia mfumo wa Tausi. Hawajali. Ukiuliza wanakwambia hamna, kuna awamu ya pili tunaifungua. Awamu naifungua lini? Sasa kama mnafungua awamu ya pili, simwambie vijana mnafungua awamu ya pili lini ili vijana waombe, wasubirie kwa hamu na wajiandae. Hamtaki, mnakaa kimya. Sasa mapendekezo yetu kwenye hoja hii haraka haraka. Wizara ya Maendeleo ya Vijana ipitie masharti haya na kuondoa masharti yote ambayo ni kikwazo kwa vijana, kuanzia hiyo leseni ya biashara isiwe lazima kwa ambaye hana. Kijana yeye anajua kupika chips vizuri sana, lakini hana jiko, hana nini. Alafu unamwambia atafute leseni, anaipatia wapi? Muwezeshe kwanza, msaidie, msimamie, alafu atatafuta leseni. Lakini jambo lingine, swala la NIDA. Pia dirisha awamu ya pili funguliwe mara moja ili vijana ambao hawakupata fursa ya kuomba wapate kuomba. Uratibu wa taarifa, hamasa na miongozo ya wazi itolewe kupitia vyombo vya habari, redio, magazeti na vitu vingine. Wizara ya Maendeleo ya Vijana imetoa tu idadi ya walioomba kupitia kwenye wizara yake. Haijasema walioomba kupitia kilimo, si fedha zimepelekwa wizara za sekta. Walioomba kupitia mifugo na uvuvi ni wangapi? Hasemi. Na yeye ndio mratibu, yeye ndio waziri ambaye ni mratibu. Hasemi viwanda na biashara wameomba vijana wangapi? Ndio maana hoja yetu tunasema fedha hizi ziingie kwenye mfuko mmoja ili uratibu uwe sehemu moja, usimamizi uwe sehemu moja, kuliko kuzitawanya namna hii. Mpaka sasa hivi hatuna taarifa yoyote. Hoja nyingine ambayo tuliiangazia ni hoja ya kinachoitwa kuanzisha benki ya maendeleo ya vijana. Sometimes unakaa unasema hivi, nani anamshauri waziri Nanauka? Anashauriwa na nani?
Nani alisema changamoto kuu ya vijana nchini katika uwezeshaji ni kutokuwa na benki ya vijana? Nani alisema? Nani alisema? Anasema, ukisoma katika ukurasa wa 29 kifungu cha 45, anasema wizara itaangalia kuanzisha benki ya vijana ili kusaidia na kurahisisha uwezeshaji wa vijana katika kupata mikopo na mitaji. Ngome ya vijana ACT Wazalendo tunamwambia Waziri Joel Nanauka kwamba changamoto ya uwezeshaji vijana kiuchumi haitokani na kutokuwa na benki ya vijana, bali inachangiwa na kutokuwa na dhamira ya dhati ya serikali katika kupambana na ubadhilifu na kuimarisha mifumo ya uwajibikaji, utaasisi, uratibu, udhibiti, usimamizi madhubuti, ufuatiliaji, miongozo madhubuti, utaasisi, uratibu, dhamira ya pamoja katika taasisi za serikali katika kuandaa vijana mazingira wezeshi ya kujikwamua. Yaani serikali inakimbia kuanzisha benki kabla hawajatatua changamoto zao wenyewe zinazowakwamisha. Sisi tuna changamoto kubwa sana ya kiuratibu, coordination. Tuna changamoto kubwa sana ya kiuwajibikaji. Fedha zinaliwa, fedha za vijana zinaliwa, hakuna anayechukuliwa hatua. Tuna changamoto kubwa sana ya usimamizi. Tuna changamoto kubwa sana ya taarifa. Tuna changamoto kubwa sana ya kimiongozo na sheria. Hizi changamoto ziangaliwe kwanza kabla ya serikali kukimbia kuanzisha benki. Na mifano iko dhahiri. Mifano iko dhahiri kabisa. Sisi hapa Tanzania tuliwahi kuwa na benki ya maendeleo, benki ya wanawake. Tuliwahi kuwa na benki ya wanawake. Ilikuwa na hii logo. Inaitwa Tanzania Women Bank. Tanzania Women's Bank. TWB. Tulikuwa na hii benki ya wanawake sisi. Iliundwa wanawake wajasiriamali walimpelekea Mkapa pendekezo mwaka 1999. Tunaomba tutengenezwe benki, tufanyeje? Serikali ikabeba swala hili kisiasa. Ikapita kama miaka 8 hivi. Mwaka 2007 benki ya wanawake ikaanzishwa. Tarehe 28 Julai 2009 benki ikaanza kufanya kazi ya wanawake, ya kuwezesha wanawake kiuchumi. Ndani ya miaka 9 tu benki ya wanawake ilikufa. Miaka 9 tu ilikufa. Tarehe 3 Agosti mwaka 2018 benki ya wanawake ikazikwa rasmi kwa tangazo la benki kuu ya Tanzania. Tangazo hili. Na ilikufa kwa sababu gani? Ilikufa kwa sababu ilikosa usimamizi. Benki ilikufa kwa sababu ilianzishwa kisiasa. Ilikufa kwa sababu ilikosa mtaji. Serikali waliona ni mzigo. Sababu serikali hawakuanzisha kwa dhamira, walianzisha kisiasa. Ilikufa kwa sababu ya ubadhilifu. Fedha zilikuwa zinapigwa, hakuna uwajibikaji. Ikafa. Benki Kuu wakatoa tangazo lao hili hapa la Agosti 2018 tarehe 2. Wakitangaza kuiunganisha, kuifuta benki ya wanawake na kuiunganisha kwenye benki ya Tanzania Postal Bank TPB, ambapo baadaye ndio ikaja inatambulika kama hiyo TCB. Tayari kuna mifano. Usipokuwa na nguzo ya kiuwajibikaji, usipokuwa na uwezo wa kusimamia, usipokuwa na uwezo mzuri wa kuratibu, usipokuwa na uwezo mzuri wa kufuatilia, usipokuwa na miongozo mizuri,
hata ufanye chochote kitakufa tu. Tuulizane hapa, sisi tuna benki TADB, benki ya wakulima, Tanzania Agricultural Development Bank ya serikali, iko hohe iko taabani sasa. Tujiulize hapa, sisi tuna benki TIB Development Bank ya serikali, iko hapo sasa, iko hohe sasa. Kwa hiyo kutokuwa na benki sio changamoto ya vijana. Serikali ijiangalie, serikali ijikite kwanza katika kupambana na matatizo yake, kwa sababu hili jambo la kibenki hili limekaa kisiasa sana, ili vijana wapige makofi, serikali inatupenda, inatuanzisha benki yetu. Baada ya miaka mitatu tu inakufa, kwa sababu haikuanzishwa kwa dhamira, imeanzishwa kisiasa, kama ambavyo benki ya wanawake ilivyoanzishwa kisiasa na ikajifia mpaka leo. Kwa hiyo problem ya vijana sio benki. Kwa hiyo tunapendekeza wizara kupambana, kuangalia masuala ya ubadhilifu, kuimarisha mifumo ya uwajibikaji, utaasisi, uratibu, udhibiti, usimamizi madhubuti, ufuatiliaji, miongozo madhubuti, na kuwa na dhamira pamoja katika taasisi za serikali na viongozi wa serikali katika kusaidia vijana kujikwamua kiuchumi, kama kuwapa vijana msamaha wa kodi, tozo katika kipindi fulani cha biashara inapoanza kukua. Serikali ina mambo mengi ya kuboresha na kufanya kabla ya kufikiria kuanzisha benki ya vijana. Atakuwa anajisumbua, itakufa. Na sisi ngome ya vijana tunapinga, sio njia sahihi. Namba 4, kwa kumalizia, wizara, Mheshimiwa Waziri jana alizungumza kwamba baada ya kupewa jukumu la kusimamia uwezeshaji wa utolewaji wa hii bilioni 200, alitengeneza mwongozo. Mwongozo huo akasema ulikuwa na kazi ya kuratibu uwezeshaji wa vijana kiuchumi. Mwongozo huo ulikuwa na kazi ya kuweka viwango vya ufanisi, uwazi, uwajibikaji, taratibu za utoaji, usimamizi na urejeshaji wa mikopo, na kubainisha sifa za waombaji pamoja na mifumo ya ufuatiliaji na tathmini. Kasema jana kwa baada tu kupewa jukumu la bilioni 200 akatengeneza mwongozo. Sisi ngome ya vijana tunasema katika hili, aidha Waziri John Nanauka aliamua kulidanganya bunge kwamba kuna mwongozo wakati haupo, au mwongozo huo anao yeye kauficha kabatini. Kwa sababu ngome ya vijana ndio tukua kwanza kuiambia serikali na wizara, hamwezi mkaanza kutoa fedha bila mwongozo. Wakaa kimya. Anasema bunge, anasema alitengeneza mwongozo. Uko wapi huo mwongozo? Mimi sijawahi kuona. Na hapa tukiulizana hakuna hata mtu mmoja anao huo mwongozo. Mwongozo maana yake sio kale ka taarifa, sio hii taarifa. Sio hii taarifa aliyoitoa. Sio mwongozo. Huu mwongozo hata usemi hizo fedha zinarejeshwaje. Huu mwongozo sio mwongozo, hii ni taarifa. Kwa hiyo kalidanganya bunge kwamba kuna mwongozo wakati haupo. Kama hupo anao yeye, hakuna kijana ambaye anao. Sasa pendekezo letu katika hili, tunamwambia Waziri Nanauka, kama mwongozo huo upo, au sambazo kwa vijana usome. Kama haupo, au tengeneze. Jambo la mwisho ambalo ni la 5, Wizara ya Vijana imeshindwa kueleza bunge katika hii bajeti yake. Katika bajeti yake ukisoma, imeshindwa kabisa kueleza bunge. Ukisoma huko kwamba yenyewe muundo wake ni wa namna gani. Wewe wizara si mpya, si umetengewa bajeti? Si angalau tuoneshe wewe utafanyaje kazi. Ukimuuliza anasema yeye na maafisa maendeleo wa vijana wa halmashauri na mikoa
Afisa maendeleo ya vijana wa halmashauri na mikoa hawako chini ya wizara ya maendeleo ya vijana, hawako chini ya TAMISEMI. Yaani waziri, unawezaje kuwajibisha mtu ambaye yuko kwenye wizara nyingine anawajibika kwa bosi mwingine? Maafisa maendeleo wa vijana mkoa na halmashauri wako chini ya TAMISEMI, hawako chini ya wizara ya maendeleo ya vijana. Unafanyaje kazi kubajeti ambayo umetengewa? Maana wewe huna miguu. Answerability na accountability ya watu wako unawafanyaje? Huwezi kuwaondoa, huwezi kuwatoa, huwezi kuwajibisha. Katika hili amekaa kimya, na wabunge hawakuhoji. Sasa ni mambo ya ajabu sana, kwa sababu utamlazimisha huyu mtumishi awe na kitu kinaitwa the due responsibility. Yaani huyu mtumishi eti awajibike kwa waziri wa maendeleo ya vijana, alafu mtumishi at the same time awajibike kwa TAMISEMI. Haiwezekani. Atawajibika sehemu moja tu, kwa bosi ambaye anaweza kumuondoa na kumweka, ambao ni TAMISEMI, sio wizara. Kwa hiyo wizara hii ni kama haina miguu, ina hang tu. Sasa inawezaje kufanya kazi kwa kumhang juu? Sisi tunataka tuone result, tunataka tuone matokeo. Kwa hiyo sisi tunashindwa kuelewa kabisa wizara kuendelea kuifanya wizara ya maendeleo ya vijana kuelea juu bila miguu ya kufika chini. Ni tatizo kubwa sana. Sisi pendekezo letu ni lile ambalo mara zote tumekuwa tukilizungumza, kwamba ngome ya vijana bado tunapendekeza kiundwe chombo maalum kwa sheria ya bunge chini ya wizara ya maendeleo ya vijana kitakachoitwa wakala wa uwezeshaji vijana kiuchumi, yani the Tanzania Youth Economic Empowerment Agency. Chombo hichi kiwe chini ya wizara ya maendeleo ya vijana. Chombo hichi kishuke ngazi ya mkoa, kishuke ngazi ya wilaya, washirikiane na viongozi wa serikali za mitaa na viongozi wa halmashauri. Waziri awe na power. Lakini pia katika hili tunaendelea kuishauri serikali, maana kwenye bajeti yake jana nimesoma waziri hajaweka kwamba kutakuwa atafanya introduce sheria mpya ya mfuko wa maendeleo ya vijana. Amezungumza tu kufanyia maboresho muongozo. Huu muongozo yetu ndio watafanyia maboresho. Lazima tuwe na sheria ya mfuko wa maendeleo ya vijana, kwa sababu hizi ni mfuko wa maendeleo ya vijana zinapita fedha nyingi. Billions of money zinapita kule kwa niaba ya vijana ambao ni kundi nyeti sana ndani ya nchi. Mifuko yote ya uwezeshwaji ina sheria. Mfuko wa maendeleo ya vijana ambao ndio kundi nyeti hauna sheria. Kuna muongozo wa peji 7 sijui. Na waziri anasema anatengeneza, yani anatamka tu, haoneshi hata uzito. Ndugu waandishi wa habari, serikali iangalie vijana kwa jicho nyeti sana. Hizi fedha zinazosemekana ni mikopo ya vijana, sio fedha za serikali, ni kodi za wananchi. Hawa vijana wanapaswa wapate hizo fursa bila kona. Kwa asanteni sana. Hii ndio ilikuwa uchambuzi wetu kwa haya maeneo mawili matatu matano. Asante sana. Vijana, kwa taarifa ya wizara, vijana ambao wameomba mkopo mpaka, kwa taarifa ya wizara, mpaka tarehe 3 Aprili 2026 ni vijana 30,384. Ambao kwa sisi nimeainisha hapo ni kwa sababu gani hii idadi ni ndogo? Sababu idadi ni ndogo sana ukilinganisha na mahitaji ya vijana. Hii idadi ni ndogo sana ukilinganisha na uhitaji wa vijana, changamoto zao. Sasa sisi nilitangulia kusema ngome ya vijana, sisi huwa kila jambo ambalo linatangazwa na serikali linalohusu vijana huwa tunalifuatilia. Aidha tunaenda tulione vizuri na tu experience. Ndio maana waziri kuna siku moja alitangaza, nimetengeneza vijana platform, njoni mjiunge, kuna mijadala, kuna fanyaje, tukajiunga, tukaingia. Hakuna chochote. Walivyotangaza kwamba vijana wakakopi, sisi tunataka tu experience
vijana wapitia changamoto gani, lakini pia na sisi pia ni vijana ambao pia hizo fedha ambazo ni fedha za walipa kodi sisi tunazihitaji sana kama mikopo. Tuliomba kwanza kujua changamoto gani ambazo vijana wanazipata. Na tukazipata changamoto kadhaa ambazo nimeainisha hapa. Sasa kuna hiyo idadi ambayo wametaja, umesema mimi ni umo. Sasa sijui kama ukaandika hii idadi 30,384 kama nimo ama sipo. Sababu wao ndio wanaopanga. Uenda unaweza kuwa alikuona tu akasema tupa huko. Akaita orodha. Kwa mimi sijui. Na umeuliza swali kwamba wakinipa kwamba kupata utaendelea kusema utoaji huo ni wa kibaguzi. Okay. Nikipata nitaendelea kusema utoaji huo ni wa kibaguzi. Kwanza tuelewe, madhumuni ya kuomba ni kwanza ku-experience changamoto ambazo vijana wamekumbana nazo na tuliziona na nimezizungumza hapa. Lakini pia mimi wakinipa wasinipe haiondoi hoja ya kwamba utoaji wao wa mikopo bado ni wa kibaguzi kwa masharti. 2, wakinipa wasinipe haiondoi hoja ya kwamba vijana wengi hawana taarifa na vijana wengi hawajaomba. Wakinipa wasinipe haiondoi hoja kwamba utoaji wa taarifa na uratibu ni mbovu. Wakinipa wasinipe haiondoi hoja kwamba fedha zilizopelekwa wizara za kisekta walifanya makosa, zirudi wizara ya maendeleo ya vijana. Kwa hiyo mimi wanipe wasinipe nitasema na nitaendelea kusema masharti haya ni hovyo, nitaendelea kusema kwamba vigezo hivi ni vya hovyo, nitaendelea kusema mpaka tuone vijana ambao ndio wana changamoto, wana shida, wamenufaika, wamepata. Mpaka sasa mimi na wasiwasi hii orodha ya 30 na ngapi, hii 30,300. Mimi nina mashaka sana kwamba vijana wengi hawajaomba, na ndio maana tunataka wizara ifungue dirisha la pili haraka ili vijana waombe. Kwa hiyo kaka wangu, mimi wakinipa hawasiponipa haiondoi hoja kwamba wana vigezo vya kibaguzi, vigezo vya leseni, sijui vile vigezo, sijui vya kuwa sijui na ofisi, sijui vigezo, ni vigezo vya kibaguzi. Vijana ambao hawajaanza biashara hawawezi kuingia kwenye vigezo, wanabaguliwa. Kwa hiyo itabaki hivyo na utabaki msimamo wanipe wasinipe. Wakilipa sio ishie kulipa mimi tu, wawape na vijana